nywa makundo. Rito ya kuri ngo. Na huyu bibi yako? Sasa anita bi hapa. Anauliza nitaenda saa ngapi. You believe everything your mother tells. Eu lora agia. Ni utasa. Utasa. Na uhakikishe hizi dawa hazitaanguka. Zikiguza chini jana wako anakufa. What's wrong with my child? You don't have to worry about it. You don't have to worry about it.